Wale wale watapanga ardhi hii kama 100 acres and above, waweke pipes ile ya irrigation ndio tuweze kufanya hiyo kazi na chakula ipatikane. Kwa upande mwingine, mimi nataka kusema ya kwamba sisi kama watu wa county wa Marsabit tunasimama imara na rais wetu, na hii maneno ya maandamano hatutaki kusikia. Haitaweza kuwa hapa, haijawahi kuwa hapa, na tutaunga yeye mikono kwa maendeleo. Na mzee huyu wetu ambaye anaongoza maendeleo kila wakati, mtu akishindwa uchaguzi lazima akubali, kwa sababu yeye amefanya kama desturi. Sasa kila wakati uchaguzi ukiisha, anaelekeza watu uwanjani ati maandamano ndio waweze kufanya negotiation apate angalau kiasi ya faida kwake. Wakati alipata nafasi katika serikali ya Uhuru, kuna maneno ya wananchi alikuwa anaongea, alikuwa anajisaidia peke yake. Sasa kama ati mtu akishindwa kila wakati ana negotiate, alinegotiate na mzee Kibaki, alinegotiate sijui na Uhuru, alinegotiate, sasa anataka kunegotiate tena. What is the use of going to election? Kama election loser, he will hold you to ransom so that he can be able to benefit from the same government. That is not the way to ask for some privilege. He is a senior statesman in this country. He must respect himself to be respected. Hapo atutaunga yeye mikono. Basi mimi naomba watu wetu wakaaji wa sehemu hii walinde amani. Watu wetu wanakaa kwa amani. Watu wadokatu, watu washuru, wanawasiliana, mifugo inatembea kule, gari yao inakuja pande hii, na amani imedumu sehemu hii. Na waomba wahakikishe kuendelea kudumisha amani. Hata maneno ile kidogo tunasikia upande ya Dukana, serikali na wananchi wa sehemu yote mbili, upande ya Kenya, upande wa Ethiopia, jamii ya Borana, jamii ya Gabra, wamejitolea kuhakikisha ya kwamba wale wamefanya jambo hiyo haramu watapatikana na wataadhibiwa. Na hata hapa nawahimiza watu wetu wakae namna hiyo kwa amani. Kama makosa kidogo ikitokezea, wazee wakae chini na watatue, sio ati kulipiza kisasi.